be heavily polluted at the river. Speaking in Thika during a cleanup exercise to mark the International Environment Day, the locals led by Emily Gachengo have expressed that their livelihoods and economic activities such as fishing and farming have been disrupted. This follows the uncontrolled pollution that has cut short water life in the river. We expect that people are going to throw sewage into the rivers, and so of course we need to clear a lot of such people around the Liberian land. Tulikuwa nakuja kupumzika hapa, saa hii huwezi kupumzika. Kuna needles, kuna gloves zimewekwa hapa, kuna masks zimetapakaa kila pahali, plastic papers. Tunaomba hiyo uchafu iwe limited. Hii maji mimi wakati sasa nimeanza kuwa mjanja, tulikuwa tunakunywa hii maji. Tulikuwa tunapiga busy ndani. Then tunaikunywa, hiyo ni tuko 97, 98. But kwa hii wakati, sewage imekuwa mingi zaidi. Mtu au kampuni, akifanyia ile kuharibu mazingira, achukuliwa hatua. Now residents of Cap